آل محمد. اللهم صل على محمد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم أدخل على أهل القبور السرور، اللهم أغني كل فقير، اللهم أشبه كل جائع، اللهم اكسو كل عريان، اللهم اقضي دين كل مدين، اللهم فرج عن كل مكروب، اللهم رد كل غريب، اللهم فك كل أسير، اللهم أصلح كل فاسد من أمور المسلمين، اللهم اشفي كل مريض، اللهم سد فقرنا بغناك، اللهم غير سوء حالنا بحسن حالك، اللهم اقضي عنا الدين وأغننا من الفقر، إنك على كل شيء قدير. اللهم اشرح بالقرآن صدري، واستعمل بالقرآن بدني، ونور بالقرآن بصري، وأطلق بالقرآن لساني، وأعني عليه ما أبقيتني، فإنه لا حول ولا قوة إلا بك. يقول الله سبحانه وتعالى: يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأني فضلتكم على العالمين. Tuko katika sehemu ya nne ya mada ya Bani Israel, ambayo sehemu hii yazungumzia suala muhimu ambalo limekaririka kwenye Qur'ani kuhusu Bani Israel, nalo ni suala la neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alizo waneemesha Bani Israel. Kitu cha kwanza ambacho nimejaribu kukusherehe yana ni kwamba taifa hili la Bani Israel Mwenyezi Mungu alilifadhilisha kwa nasi ya Qur'an aliponena wa anni faddaltukum ala alalamin. Na nikajaribu sana yana kusherehe sababu zinaofanya mtu awe bora ama taifa liwe bora. Si tu Mungu huja akasema huyu ni bora kuliko huyu. Kuna kanuni tangu za wiratha, kanuni za malezi, kanuni za mazingira na mambo kadha wa kadha. Lakini suala tulilosimama nalo yana ni kuhusu mgongano, au kwa lugha sahihi si mgongano, fikra inaweza kuonesha kama kwamba kuna mgongano baina ya ayatu tafdhili ya Bani Israel na baina ya aya iliyokuja kuambia ummati Muhammad ndio khaira ummatin ukhrijat linnas. Sasa kule Mwenyezi Mungu atuambia Bani Israel ndio fadhalahum alal alamin, huku atuambia kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas. Sasa ummati Muhammad wawaambia watu wengine sisi ndio umma bora, kwa dalili aya ametuambia kuntum khaira umma. Na Bani Israila wawaambia wengine la, sisi ndio taifa bora. Kwa nini? Kwa sababu Mwenyezi Mungu ametuambia wa anni faddaltukum alal alamin.
jawabu. Naweza kujibu kwa majawabu mengi, lakini kulingana na wakati na sitaki niwarefushie, nitatagua baadhi ya majawabu. Jawabu la kwanza, baadhi ya mufasirina wamenena ala alalamin, yani ala kathiri minan nas, si watu wote. Baadhi ya mufasirin, nikiwa nukulia maneno yao, anena innal maqsuda bil alam fi al-aya al-jam'u al-kathiru min an-nas wa laysa kullu an-nas. Makusudio wao wamefadhilishwa wakilinganishwa na wengi katika watu, wao ni bora, lakini sio watu wote. Kinyume na ummati Muhammad. Ummat Muhammad umeambiwa kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas, kwa watu wote. Kwa hivyo wao ni bora, lakini ubora una maeneo, una square mita zake. Kama mfano tunavyosema timu fulani ndio timu bora katika wapi, kikombe cha bara la Asia. Kwa hivyo ni bora, lakini si bora kwa timu zote duniani, ni bora kwa eneo fulani. Hii ni tafsiri. Toba, hizi tafsiri zahitaji dalili kuthibitishwa na zahitaji mijadala. Mimi najaribu tu kuwapa majibu, ila mambo ya kina sitoweza kuingia hapa. Na mara nyingine huwa machoka nyinyi nikiingia kwenye zitu za kielimu. Na ndio utaona mfano wa haya yako sana kwenye Qur'ani. Mathalan tukua hii aya iko katika suratul anbiya aya 71, Mwenyezi Mungu anena wanajainahu walutan ila al-ardhi allati barakna fiha lil alamin, tukamuokoa Nabi Allah Ibrahim na Luti, tukamuokoa, kisha tukawapeleka katika ardhi ambayo tumeibariki kwa ziumbe wote. Nataka mushike hapa, ila al-ardhi allati barakna fiha lil alamin. Ardhi ile haikubarikiwa kwa watu wote duniani, imebarikiwa kwa watu wengi walobahatika kuzuru ardhi ile. Nataka kuwaonesha kwamba neno alamina hutumika kwenye Qur'ani likakusudia watu wengi, sio watu wote. Wa ila ardhi iliyobarikiwa kwa watu wote ni maana watu wote wamefikiwa na baraka zake. Mfano mwingine, sisi katika Uislamu tunaamini mwanamke bora ni Nana Fatima alayha salam katika dunia, kwa nasi ya hadithi kadha wa kadha, paka kuitwa sayyidatu nisa'il alamin. Kimuuliza mtu yoyote sasa ni nani mwanamke bora, atakwambia ni Fatima Tuzahra. Lakini katika Qur'ani kuna aya ya mwambia Nana Maryam, inna Allaha astafaki wa taharaki wastafaki ala nisa'il alamin. Nisa'il alamin, e Maryam, Mwenyezi Mungu amekutaua akakutahirisha akakutaua kwa wanawake wa ulimwengu mzima. Tafasiri, ikiwa utafasiri alamina kwa wanawake wa ulimwengu mzima, inamaanisha kwamba Nana Maryam ni bora kuliko Nana Fatima alayha salam.
Kwa hivyo alamin, yani ala kathirin min nisail alam. Hini ni tafsiri ya kwanza. Ime kuingia falakal muradi. Hai kuingia tujaribu ya pili. Ya pili ya semaje. Ya sema, angalia uhodari wa kutumia ibara katika Qur'ani. Na hizi ndizo zitu watu havazitii akili. Mwenyezi Mungu alipokuja kuwasifu Bani Israel ametumia neno tafdhil. Alipokuja kuwasifu ummati Muhammad ametumia neno khair. Hakunena kuntum afdala ummatin ukhrijat linnas. Amenena vipi? Kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas. Kumetumika neno la nini? La khair. Lakini kwa Bani Israila hakukutumika neno la khair. Mwenyezi Mungu hakuambia Bani Israila kuntum khaira umma. Amambia fadhalakum wa anni fadhaltukum, nimewaboresha nyinyi. Na hapa pia nawaomba, leo kuna mtu amenitumia message, ameniambia ustadhi, hukumaliza ile mada ya maina ya Bani Israila kwenye Qur'ani. Umetaja Bani Israila, Mayahudi, umetaja na nani? Na Zayuni. Nikamwambia kweli, lakini niliwaona watu wamechoshwa na zitu za kielimu. Kuna maina mengine bado yapo kwenye Qur'ani. Moja katika jina lilotumika katika Qur'ani ni Ahlul Kitabi. Katika maina yalotumika katika Qur'ani kuwa kusudia nani? Mayahudi ni nani? Ni Ahlul Kitab. Lakini mada za taarifu watu wachokesha. Na ni mimi huwa nikicha mutachoka pale. Sasa kutahanda maswala mbe. Je, Ahlul Kitab mvipi? Kwa kule nyuma lazima nimeshayazungumza haya mambo. Katika majina yamezotumika ya Bani Israeli ni Abraniyin. Yako majina mengine. Turi hapo. Narudi kwenye mada. Na hapa pia kuna masala ya kielimu nataka kidogo moya tena. Kuna mtu ukwambia ukenda Maka tende bora wanaoitaka watu ntende gani? Ha? Ajua. Na ghali kule kuliko tende nyingine. Lakini katika tende ambazo hazina test, ukizilinganisha na tende zilizoko Saudia, ndio tende ya mwisho. Lau si zile hadithi zilizokuwa kusifu hii tende, hakuna mtu angeliinunua. Toto haina, huwezi kuhesabu kwa mtu asozoea tende au nao kila tende ntamu kama sisi ula Ramadhani paka Ramadhani. Sisi si walaji wa tende. Kwa hivyo kila tende ntende. Lakini ni kama wale walaji wa tende ni kama sisi mfano kwa maembe. Twayajua maembe. Twalijua embe tamu na lisokuwa. Huwezi kulifananisha embe fulani na fulani. Kuna tende tamu, kuna tende mzuri, ukitafuna katika mdomo shuka asali tende. Lakini hakuna inunua wakenda kule. Nimetaja huu mfano. Sasa kuna fikra iko kwenye akili za watu na imezalisha matatizo mengi, baina ya kitu kuwa bora na baina ya kitu kumiliki sifa ambazo kitu kingine hakina. Narudia. Kuna wakati kitu kitakuwa bora kuliko kingine, hata kama hakina sifa mnazozipenda nyinyi, lakini ni bora. Kuna na wakati kitu kitakuwa kina sifa kushinda kile kilicho bora, lakini si bora. Pamoja na kwamba kina sifa zile.
Sijui mmenielewa paka hapa. Na maneno haya mimi nimeyatumia kwenye ishkali nyingi. Mathalan. Asili ya utukufu wa maa Zamzam watoka wapi? Haya mai ya Zamzam mpaka yakawa ni mai matukufu, mpaka tukaenda haji huyatia kwenye zitupa, tukaangata, tukapekeana, kila mmoja kapewa tama kufanya nini? Kunywa. Utukufu ule wa maji ya Zamzam watokamana na nini? Kuna mtu ameyatia kwenye labu akayapima, ndio mai yenye mineral zaidi ulimwenguni kuliko mai mengine? Ha. Kitesti ndio mai tamu kuliko mai mengine? Ha. Kwa hivyo kisifa zinazomvutia mwanadamu kunwa mai hamuna. Yaweza kuwa mineral water unaoyanunua wewe sasa hivi pale dukani kwa shilingi 25 ni bora zaidi kwa sifa fulani za mai kuliko mai ya nini? Mai ya Zamzam. Lakini pamoja na hayo, ukiekewa mineral water kwenye kitupa, ukaekewa na kitupa cha pili cha mai ya Zamzam, ukaulizwa mai bora zaidi ni yapi, utanena ni mau Zamzam. Lakini ukiulizwa mai yaliyotamu kwenye mdomo, mai yenye mineral muhimu zinazotakikana kwenye mwili, mai gani, utanena ni mai haya. Sasa ukinena ni mai haya, itakuwa mai haya ndio yamekuwa bora kuliko mai ya Zamzam? Sijui mnaelewa jamani nini vizuri sana. Na haya mambo hutokea sana kwenye dini. Ngawa mara nyingi sitaki kuingia kwenye ikhtilafu za kimadhahabi, lakini kama mfano kuhusu masala ya turba. Turba, na mtu siku moja aliniuliza, kwa nini nyinyi mapenda sana kutumia udongo wa kutoka Karbala na wala hamutumii udongo wa kutoka wapi? Madina. Hivi mbora ni nani? Ni mtume ama ni Imam Hussein? Mbora nani? Bila shaka mbora nani? Ni mtume. Sasa mbona mtanga hamutukui wa Madina, hutukua wa wapi? Wa Karbala. Sasa mbona mumetanganya baina ya ubora na baina ya sifa. Mimi mkamrudishia hivi, mkamwambia mai ya Zamzamu utukufu wake yametokana na nani? Ha? Nabi Ismaila. Hivi Madina hakuna kisima alichokifukua mtumi? Kiko. Sasa mai yalofukuliwa na mtumi na mai yalofukuliwa na Nabi Allah Ismail, mai bora ni yapi? Ha? Ni mai ya mtumi. Sasa mbona mkenda Maka hamurudi na mai ya mtumi, hurudi na mai ya Nabi Ismail? Sijui tumeelewana vizuri sana. Masala hayako kwenye Ismaili ni bora kuliko nani? Muhammad. Masala yako kwenye mai ya Zamzam yana sifa fulani za kidini ambao mai ya Madina hayana, wala haimaanishi kwamba Nabii Ismaili ni bora kuliko mtume Muhammad. Ubora ni kitu mbali na hususia ni kitu mbali. Niwape mifano rahisi zaidi. Kitu akikuhairi. Kitu akikiku hairi, yatakao kukupoza ni mai ya kisima cha mtumi ama panadoli? Sasa panadoli mbora kuliko mai ya kisima cha mtumi? Ha? Si bora. Utaambia ni ha, kwa sababu kuna sifa fulani ziko kwenye panadoli, kwenye mai sifa zile hakuna. Wala haimaanishi ubora. Ubora ni kitu mbali. Na ndio utakuta leo mambo yote tuyafanya uhaji hatumtabi mtumi, humtaba Nabi Ismaili na Nabi Ibrahim. Alojenga al-Kaaba nani? Alorusha mawe nani? Alotinda nani? Hahesabu zile amali za haji zote, twamtaba nani? Sasa Nabi Allah Ibrahim na Nabi Allah Ismail ni bora kuliko mtume Muhammad?
niende zaidi sijui zitazenu zitaweza kutukua manake yuzi kuna watu kwenye mitandao wameshindwa kunielewa wengine wamekuwa kunitukana ala kulli hal kaburi ya mtumi na alkaaba ipi ni bora la haiwezi kuwa alkaaba ni bora kuliko mtumi nena afdhalul khalqi mbora wa ziumbe wote alkaaba ni kiumbe masikiumbe ni kiumbe si ni mawe kwa hivyo mtumi na alkaaba bora ni nani kwa nini mwaelekea alkaaba msimwelekee mtumi Nataka kuonesha mantiki mara nyingine ya akili haifanyi. Usikisi, usianze kupanga nyinyi mafanya hili basi fulani ni bora kuliko fulani. It is wrong. Ubora ni kitu mbali na kwa twafanya hili ni kitu mbali. Tuelekee Alkaaba kwa sababu Mwenyezi Mungu ametuamrisha tuelekee Alkaaba lakini haimaanishi Alkaaba ndio bora kuliko kitu kingine chochote katika aloziumba na Mwenyezi Mungu kuna bora kushinda Alkaaba lakini Mungu ametuambia tuelekee nini wakafa Tuanwa mai ya zamzamu kwa sababu Mwenyezi Mungu ametuambia haya mai tuyanwe si kwamba mai yale ndio bora kuliko mai yalofukuliwa na mtume la Zipimo haziendi hivyo katika dini. Na lau itakuwa kila kitu tunachokifanya lazima kiwe ni bora kuliko kingine basi kutabadilika orodha ya zilizo bora zingi katika zile tunazoziamini. Tamalizika orodha nyingi sana. Sasa turudi. Bani Israila walifadhilishwa kwa kupoa sifa ambazo umma mwingine haukupoa. Hawakuboreshwa kuliko watu wote. Nafikiri sasa mwanielewa vizuri sana. Fadhaltukum sio khaira umma. Kuna mambo fulani Mungu aliwafanyia Bani Israil hakuwafanyia watu wengine wowote. Tanuliza kama mambo gani? Ile bahari kupasuliwa nyinyi mafikiri mambo ya matezo yale? Kuna mtu amefanyiwa kama lile? Hata ummati Muhammad umepijana zita za Badri, zita za Uhud, zita za Khandaq hakukutokea miujiza sampuli ile iliyotokea siku ile. Ilikuwa kwa miujiza msinifahamu makosa. Mwenyezi Mungu asema katika Badri tulituma malaika hamkuwaona. Mwenyezi Mungu amwambia mtumi katika Badri mlipokuwa mkirusha zile panga zenu na mafumo yenu. Nyinyi mlikiona nyinyi hurusha lakini ilikuwa si nyinyi. Wa ma ramaita idh ramaita walakin Allah rama. Mwenyezi Mungu katika baadhi ya zita alikileta upepo mkali ukasababisha watu kufanya hofu lakini yale masuala ya kupasuka bahari mpaka ikatoka namna hii kawa wazi watu wakapita wote mpaka wakamalizika kisha kaangamizwa Firauni sampuli ile ilikuwa ni hususia katika hususia alizowafanyia Mwenyezi Mungu Bani Israili Na ndio hizo naanza kuzihisabu sasa neema. Ilikuwa listi yaja. Hizo neema alowaneemesha. Ndizo zilo waboresha kuliko umma wengine. Lakini sio kuwafanya wao hushinda kila mtu. Watu kiwi washishie. Hakuna mai, chaka. Aambiwa Nabi Musa, idhrib bi'asakal hajar. Nenda kwenye jabali, simbo yako, pija, tap. Akipija jabali limetoboka 12 aina mato 12 yani mifereji 12 kila kabila kwa mfereji wake na hapa kuna mafundisho pia mkiunganisha na aya yangu ya yuzi ja'alnakum shu'uban Mungu pia alitambua kwamba umati taifa la Bani Israila lina makabila na resources ni lazima ziawanywe kulingana na makabila.
Hakuteremsha aya akamwambia hakuna ukabila, nyinyi wote mmoja, ummatun wahida, mfereji mmoja nyote kuna ni pamoja. Fanyani uadilifu tu kila mmoja mwatemu ndani wake hawatoatiana. Aliwatolea 12 aina, mato 12 kila kabila lina mfereji wake. Nini mumewahi kusikia umma hujadiliana na mtumi wao wakimtuma kwa Mungu kama kumtuma kwa DC? Na Mungu akiwasikiza? Leo huyu Nabii Musa manena hatutaki. Mataka iye. Nenda kamwambie Mungu wako, sisi tuataka manni na salwa. Hatutaki chakula kingine. Sawa. Nabii Musa utoka mpaka Turi Sina. Akaenda kazungumza na Mwenyezi Mungu, akamwambia mmetumwa wamenena wataka hivi hivi. Sawa, waambie tawafanyia. Hurudi, mmeambiwa mtafanyiwa. Ukete mwambie ndo bana. Nenda kamwambie Mungu wako, salala jamaa, tadisi afanywe yao. Sisi tumechoka na masala ya manni na nini? Na salwa. Sasa tunataka zitunguu, zibatali, sijui nini, ziazi. Nabii Allah Musa huyo. Yuzi mmewatolea kiswa hapa. Wataka kusaidiwa wao ng'ombe. Wameambiwa tinde ng'ombe waondoshe fitna. Wao humwambia nenda kamuulize Mungu. Atuambie ng'ombe yataka ng'ombe gani tumtinde? Takambia innaha yakulu innaha bakaratun safraa. Sio? Faqi'un launuha tasurru nadhirin. Wamwambia bado mwambie Mungu wako hayafafanua maneno yake hayaeleweki. Innal baqarata tashabaha alaina. Nenda kamwambie tena atufafanulie zaidi. Nabii Musa akaenda mara tatu. Akaambiwa sijui la dhalulun la tasqil hartha sijui. Akarudi akamwambia sasa umezidi kutudanganiza. Hala nenda tena kamuulize. Watu walikuwa wakizungumza na Mungu kiasi hiki yani saa zote. Nenda hatutaki, mwambie afanye kadhaa. Haya, wamekwenda kuabudu kigombe, wameambiwa watoe watu 70 delegation. Kama hapa kuna delegation ndio State House. Watu 70 amefuatana nao Nabii Musa, wenda kufanya nini? Wamefanya dhambi kubwa shekhe, wameabudu kigombe. Wameabudu nini? Kigombe. Kisha mwambia Nabii Musa tutaka toba. Nabii Musa mwambia ngoja Mwenyezi Mungu atakubali toba hii. Ameambia yeye taua watu 70 uye nao niwatubie. Akisikilia nao kule wale 70 wamegoma kuomba toba. Na hao 70 ni krimu ha? Ni mina salihin katika mawali. He, Nabii Musa huarai, mutangamizwa hapa, ukifika hapa hakuna kurudi nyuma. Asema Mwenyezi Mungu akawainulia jabali la Turi Sina likawa limuhuikiza pale pale. Wakapija fa akhadhatuhumur rajfa, aya tuambia. Wakamwambia sasa tutatubia. Haya jabali likawa kwa kando hatubiani. Ghariba ajibu wallahi. Umma kusema ule ukweli katika Qur'ani yataka usome sana. Na Mwenyezi Mungu abatukua na kuwabembeleza na kuwapa. Sasa hizi ndizo zile ninazoziita mimi ni hususia walizopewa, si ubora. Na mifano mmepiga mingi kwamba kitu chaweza kuwa na hususia, chaweza kisiwe na ubora. Sasa niwahisabie haraka haraka ndugu zangu, nataraji nitatosheka na jawabu hilo. Niwakusanyie haraka haraka neema 10 alizowaneemesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, au 9 ya 10 ni inshaitaja. Kwanza amewafadhilisha. Pili, an-nubuwa. Hakuna taifa ambalo limeneemeshwa kupekewa manabii wengi kama wao. Paka utafikiri utumi ulikuwa mbao na unabii ulikuwa mbao. Wengine mba kubahatika. Jana nimewasomea hadithi, kuna baadhi ya hadithi imenena 1000, kuna baadhi za hadithi zimesikia mpaka zimenena 1000 ngapi? Ambia 1400.
kwa Bani Israeli peke yake, ambao hawakutajwa kwenye Qur'ani. Manake mitume wote waliotajwa kwenye Qur'ani ni 20 na ngapi? 25. Lakini hata 25 majority Bani Israeli. Kwa hivyo walipata mitume wengi sana. Pili, kitabu. Mwenyezi Mungu ametumiliza mitume wengi lakini hakuteremsha zitabu zingi. Idadi ya zitabu hailingani na idadi ya nani? Ya mitume. Zitabu hazizidi zanda za nini? Za mikono. Zitabu aloteremsha Mwenyezi Mungu. Ukitukua suhufi Ibrahima, Taurati, nini? Zaburi, Injili na Qur'an. Zitabu zitano sita tu Mwenyezi Mungu aloteremsha. Na kitabu kimoya kabla ya mtume Muhammad. Kitabu kimoya kilikuwa kikifanywa kazi na mitume kadhaa. Hakibadilishwi kitabu huitwa mtume mwingine. Huitwa kama Harun amekuja kutumikia hicho hicho Taurat. Kila mtume aliyokuja baada ya Nabii Musa amekuja kuitumikia Taurati mpaka kufika kwa Nabii Allah Isa ndio kibadilishwa. Lakini hapo katikati baina ya Nabii Allah Musa na Nabii Allah Isa kuna mitume wengi sana. Na ukirudi pia suhufi Ibrahima. Suhufi Ibrahima zimefanywa kazi na mitume wengi. Na ndio moja katika tafsiri moja. Napenda mtu maana wapesi kuniuliza swali. Moja katika tafsiri wala si rai yangu. Kuna wale mitume huitwa ulul azmi. Simwajua? Ni wangapi? Watano. Wa kwanza Nabii Nuh, wa pili ha? Ibrahim, kisha Musa, kisha Isa, kisha mtume Muhammad. Yasemekana kwa nini hawa wakaitwa ulul azmi? Kwa sababu hawa ndio peke yao walioletewa sharia. Hawa ndio peke yao waliopewa sharia. Katikati ya hawa kila alokuwa amefuata sharia ya alokuwa kabla yake. Yani baina Nuh wa Ibrahim katikati mitume wote walikuwa wakiendeleza ile ile sharia ya nani? Ya Nabii Nuh. Na baina ya Ibrahim paka Musa katikati wote walikuwa wakiendeleza ile inayoitwa millata abaina Ibrahima wa kadha. Na kutoka Musa mpaka Isa katikati wote walikuwa wakiendeleza nini? Wa hakadha paka ilipokuja mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Ikawa yeye ni khatamul anbiya'i wal mursalin na sharia yake ni khatimatu sharai'i samawiya. Ndio sharia ya mwisho ya mbingu. Hakuna sharia baada ya sharia ya mtume Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Sasa ikiwa sharia zilikuwa ni tano, mitume ni malaki, laki na kitu si manabii. Kwa hivyo ni mataifa matano peke yake katika mitume laki wa kitu au manabii waliotaguliwa kupewa sharia. Moja lilikuwa ni taifa la Bani Israeli. Na kitabu kimoja. Ziwili zimekwenda kwao. Taurati imekwenda kwao na Injili imekwenda kwao. Asili nyuma, japokuwa sasa hivi Wakristo wamekuwa kila kabila. Lakini asili walikuwa nani? Wale walotumilizwa na Nabii Allah Isa walikuwa ni Banu Israila wale. Na hawakubahatikiwa kutawali ulimwengu kupitia mbingu pamoja na zitabu pamoja na manabii na neema zote hizi hawakuweza kuzitumia. Tatu, albayinat. Taban mimi uzipita mbio mbio lakini nataka ni wasomee aya zinaoeleza neema hizi. Angalia hii aya iko suratul Jathia aya 16. Mwenyezi Mungu anena walaqad ataina bani israila alkitaba. Neema ya kwanza hiyo, sio? Wal hukma sharia, wan nubuwa utumi,
ورزقناهم من الطيبات وفضلناهم على العالمين. Hapa Mwenyezi Mungu amekusanya neema nne kwenye aya hii. Lakini ya nne nitakuwa kuizungumza baadaye. Sisi tumezungumza tatu. Utumi, kitabu. Bado. Ili uweze kuthibitisha ukweli wa utume na ukweli wa kitabu, kwatakikana kuwe na mtu huwa mkuli wa mtumi amezokamilika. Kwatakikana pambizoni mwake kuwe na nini? Sheria inaongoza. Bado na kitu cha tatu, kwatakikana kuwe na dalili za bayana wazi za kuthibitisha huyu ni mtumi na hii ni sheria ya Mwenyezi Mungu. Ile tunaoita sisi nini? Miujiza. Kwa sababu leo mfano mimi miaka 1400 na kitu nimeinuka nyumbani, nimepewa kurasa zimekusanywa kwenye jalada. Nimeambiwa kabla ya miaka 1000 kulikuwa kuna mtu akiitwa Muhammad, alikuwa duniani akadai ni mtume. Baada ya kudai ni mtumi, akaleta na kitabu hiki, akasema amepewa na Mwenyezi Mungu ndio muongozo wa kutuletea sisi. Kwa hivyo wewe wataka ufuate. Mantik ya kiakili, kama mwanadamu, yataka mimi nipate dalili kwanza za kuthibitisha kwamba huyu mtu alokuya kudai yeye ni mtumi, ni mtumi kweli. Na hichi kitabu alichokileta alikasema chatoka kwa Mwenyezi Mungu, chatoka kweli kwa Mwenyezi Mungu. Nitathibitisha vipi zitu kama hizi? Ndipo kukapatikana zitu huitwa nini? Miujiza. Manielewa vizuri jamani. Lakini miujiza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kila mtume alimpa miujiza yenye sifa mbili. Sifa ya kwanza, miujiza iko sambamba na elimu ya wakati wake. Maendeleo ya wakati wake yako kwenye nini? Miujiza yalikija kulingana na yale maendeleo. Kwa mfano, utakuta wakati wa Nabii Allah Musa, uganga ndio ulikuwa fani ya hali ya juu sana. Na wewe kuheshimika katika jamii ile ni ukijua nini? Uganga. Sasa Mwenyezi Mungu akaita miujiza ya kuchallenge elimu iliyofika kwenye kilele wakati ule ya uganga, nayo ni simba kubadilika kuwa nini? Kuwa nyoka. Na mfano wa hapo. Wakati wa Nabii Allah Isa, ilmu ya tib, ya matibabu, ilikuwa iko katika hali ya juu sana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamweta na miujiza ya kumpoza mtu ambaye tiba imesema hapo itena. Lele akanena hupoza tongo sakafu na huzalisha nye upatai. Sio? Wale watu zipara ambao hawamei tena nye, wenda kwa Nabii Isa akiwa papasa umea nye pale pale. Wale ambao ni tongo sakafu, yani tongo sakafu ni ule ambao madaktari sema huyo hawezi kupoa tena. Wenda kwa Nabii Isa akimpapasa uso ufanya nini? Ufungua mato akaona. Paka huhuisha alokufa, utabibu hauyafika hapo. Nabii Isa alikihuisha mtu alokufa. Akimtoa, inuka, tembea. Akitembea, haya, hoe, memrudisha. Biidhnillah. Na ndio paka wakamfanya Mungu. Sasa, nguzo ya kwanza shikeni vizuri sana. Miujiza ya kila wakati, ya kila mtume, huwetwa kwa mujibu wa elimu ya zama zile. Nukta ya kwanza hiyo. Nukta ya pili. Umri wa miujiza. Umri wa nini? Wa miujiza. Yani uwezo wa ile dalili kubaki. Simbo kubadilika kuwa nyoka, waweza kuithibitisha kwa generation ngapi? Sijui mmenielewa jamani?
Wajua kuna mambo hatukuyaona hapa Amu, lakini wazazi wetu wameyaona. Akatuambia mfano, ni amuyui hapa Amu zamani kulikuwa kuna kadha kadha wakati wetu. Mfano sasa hivi mkiambiwa masala ya beni la nini lile, kamba na nani na skochi, sio? Mambo wazee wetu wameyaona, bado yakali ya nini, simandia waswahili yakali maviti maviti. Kwa hivyo bado kuyathibitisha huwa rahisi, lakini yakija generation ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, mwisho yakitokuwa na dalili zile touchable huitwa, sio dalili malmusa ambazo sisi hatuwezi kuziona, ni mambo ya kuhadithiwa. Utayaona henda ikibadilika ikiwa nganu, henda ikibadilika ikiwa nganu, mpaka yatakosa uzito wake. Sasa na miujiza pia Mwenyezi Mungu alimpa kila mtume miujiza yenye uwezo kwa umri wa ile sharia yake itakayokubaki. Sharia yake ikishakuwa haina kazi tena, ishanasikhiwa, miujiza yake pia hatuitaki tena. Sababu ushakuja mtume mwingine, ishakuja sharia nyingine. Lakini ilipokuwa mtume Muhammad, na hapa ndipo mataka mupaelewe vizuri sana, ilipokuwa mtume Muhammad ni mtume wa mwisho, hakuna mtume baada yake, na hakuyulikani baina yake mpaka kiyama kutatukua nyaka mingapi. Sasa yao tushamaliza miaka 1400, zaidi ya generation 14. Ilibidi miujiza yake iwe wazi, yaguswa, yaonekana na kila generation, si mambo ya kuhadithiwa ya wale maswahaba waliona. Wewe uliokoleo pia miujiza ukombea mato yako. Ndio hii Qur'ani. Na ndio Mwenyezi Mungu zitabu zote hakuahidi atazilinda. Taurati imechafuliwa, Injili imefanywa nini? Imechafuliwa, lakini Qur'ani Mwenyezi Mungu alitukua ahadi mwenyewe akasema hiki kitabu hiki hakiguswi. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun. Sisi tumeteremsha hii Qur'ani na sisi tutailinda. Kwa hivyo hakuna shaka ati kumepatikana upotofu kwenye Qur'ani, ati kuna aya imepunguzwa, ati kuna aya imefanya nini, imeongezwa. Hizi ni porojo porojo tu za pambizoni. Kwa nini kilindwe? Kwa sababu ndio miujiza itakaokuweza kuifanya kila generation itakaokuja kukubali kwamba mtume Muhammad ni mtume na Qur'ani ni kitabu cha Mwenyezi Mungu. Sijui mmenielewa mpaka hapa jamani. Lakini kwa watakao kuketi kukisoma kitabu hiki, na wako walokisoma wasokuwa Waislamu wakakielewa wakasilimu, na mpaka leo jana nasoma Russia, kuna kasisi mmoja amesilimu jana. Jana nasoma makala na asema kwamba amefanya research kwenye Qur'ani, msomi wa kisasa. Ala kule hali, sasa katika neema aloapa Bani Israeli Mwenyezi Mungu, hakuna taifa limepewa miujiza mengi kama wao. Kila taifa lilopekewa mtume limepekewa miujiza, kama sisi tumetewa miujiza lakini Qur'ani, na miujiza miwili mitatu, Isra na Miraji. Lakini Bani Israeli aweka listi uandike miujiza yao. Wata ile aliyopewa Nabii Musa ya simba kubadilika nyoka, mkono akiutia kapwani kutoka ukawaka kama nini, kama taa. Simbo ile ile sio kubadilika nyoka, ikigonga jabali hutoka 12 aina, hutoa mai. Simbo ile ile akipiga bahari ufanya nini, upasuka, watu akapita katikati. Kisha haya ndo sasa mani wa salwa, na izile hoja zao. Nenda kamwambia Mwenyezi Mungu atupe, Mwenyezi Mungu huapa. Miujiza tu, bayina, tutataka kuona. Paka wakafika hadi wakanena, tumepata dalili za kutosha, lakini sisi sasa tutataka kumuona nguvu mwenyewe. Walimwambia Allah ya watu. Lan nu'mina laka
حتى نرى الله جهرا. تنا ستحرتك kuambia ule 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 kama kuangalia mwezi wa 9 wa 20 ha tutataka mwezi wa 4 wakati ya kaidi mwisho lan nu'mina laka lawalina hatta nara Allah pangine nabii Musa angaliambia angalia ile jabali muone uko pambizoni huko umeona ule ule ha angaliambia hatutaki wakanena hatta nara Allah jahratan wazi wazi simandia ule mwenye kunena peupe peupe hakangi mimi nitakupa peupe peupe sogeneo atakukwani ndio hatta nara Allah jahratan taka zaidi hapo ndio Mwenyezi Mungu anafa akhadhathumu sa'iqa Mwenyezi Mungu akawaetea adhabu akafa wote Nabi Allah Musa karudi akamwambia Mwenyezi Mungu tafadhali ya Rabbi wahuishe Nini amwambia nitaambiwa ndo waua mimi huko kirudi kwa sababu ilikuwa ni hiyo delegation nyingine ametoka nayo umeelewa ametoka na kikosi wenda huko kuzunguka wenda huko kutukua hizo mbao sijui ni lauhu walipofika kule wakaanza kuleta mjadala ndo akamwambia Mwenyezi Mungu mando mwambie tumuone hataki kupuzi upuzi mambo kuambia umesikia mimi nini nataka kumuone jahara Mwenyezi Mungu akawaangamiza wote aya Nabii Musa kanena nitarudie kule mimi kirudi kule tazunguli wa twari lo waua nani mimi itazidi kuniletea balaa sasa ya Allah wahuishe mando nirudi nao kisha ukitaka waua Waqia wasomeni mayahudi na bani israila wallahi haya wayafanyao yao mkatiti sana ukilinganisha na nyuma kidogo sana wakati umemalizika kuna suala mawili mafupi nataka kuyajibu katika hizi nyakati zilizobaki kwa dakika mbili tatu swali la kwanza aniuliza huyu jamaa assalamu alaykum je yafaa kuoga na mke wangu wa wajibu kawa namnyunyizia yani mke wake aoga ghuslul wajib yani kama ghuslul haidhi ama ghuslul janaba la haya fi dini jamani ni kuuliza sio sasa afaa yeye kungia kumtilia mai ako hapo yeye hako kwenye masala kuoga yale mengine manake nimeona wengi mmeteka lakini wameuliza swala la fiqhi muhimu wajua katika kutawadha ni makruh mtu kukuminiminia mai fano mtu ameshika buli akawa hukutilia mai wewe ufanya nini utawadha bali kuna baadhi ya ulamai wengine wamekwenda mpaka kunena udhu waiza usisihi kwa sababu gani kwa sababu katika usulul fiqhi kuna kaida yasema al-amru yaqtadhi al-mubashara al-amru yaqtadhi al-mubashara Mungu anapokuamrisha ataka wewe ufanye huwezi kumlipa mtu swali Mungu amekwambia swali kanena ah yeye usikie uzivu hala shika shilingi 200 kaniswalie hakuna si kama kazi nyingine sasa je mtu anapokutawanyia mai ukawa watawadha je wewe watawadha mwenyewe ama wasaidiwa kutawadha sasa kuna baadhi ya ulama wasema una udhu una mushkili kwa sababu amri ya udhu umeamrishwa uifanye wewe mwenyewe kwa nini watia mtu kati isipokuwa kuna dharura masala mbali mtu ameparalyze mtu sijui ana nini msinetee masuala hayo ni enda dharura sasa huyu asema ameingia na mkewe kuoga chooni yeye ameshika kopo kufanya nini kumiminia yeye mwanamke mwenyewe akatia nia ya janaba au akatia nia ya ghuslul haid yafaa Sawa jamani narudi pale pale ni kama yale masala ya udhu kuna baadhi ya wanazuoni wamenena ni makruhu yafaa udhu tasihi lakini ni nini ni makruhu kuna na wengine wasema la yataka ufanye mwenyewe katika suala walouliza suala la pili ni refu na wakati umesonga nitalijibu kesho insha Allah taala Mwenyezi Mungu akitupa uhai na uzima walhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala muhammad wa alihi tahirin